Mambo vipi guys, karibu kwenye kipindi chetu cha Summertime Show na uko na host wako Beatrice Mseri. Nyuma ya kamera yuko D Plus Production. Leo kwenye kipindi chetu cha Summertime Show tutakuwa na msanii mkali kabisa ambaye anakuja kwa kasi. Msanii wa Singeli anajulikana kwa jina la Mima. Tutakuwa naye kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hivyo usibanduke. Pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Pia usipite kutoa comment zako kuhusu ni msanii yupi ambaye unataka tumfanyie interview, kitu gani ambacho kiongezeke ama kitu gani kipungue. Kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Okay, mambo vipi Mima? Poa, inakuwaje? Safi, karibu kwenye kipindi chetu cha Summertime. Asante. Okay, jina lako la kisanii unatumia jina gani au unatumia hilo hilo Mima? Mimi naitwa Mima Malkia wa Singeli, Tanzania. Okay, kwa nini umeamua kujipa jina la Malkia wa Singeli na sio jina lingine? Kwa sababu najiamini nafanya kazi nzuri. Okay, hongera yeah. Kwa hilo. Asante. Okay, kwenye tasnia ya muziki wa Tanzania kuna aina nyingi za muziki. Kuna Bongo Flava, kuna R&B, kuna pop. Wewe kwa nini umeamua kufanya Singeli, usifanye Afro R&B? Singeli ndo naipenda, afu mimi ni Mswazi, mtoto wa Uswahilini. Kwa hiyo nikaona ngoja nifanye Singeli. Okay. Jamii imekupokeaje kwenye muziki wako kwanza umeanza kufanya nini? Jamii imekupokeaje kwa ujumla? Jamii imenipokea vizuri na mimi najisikia vizuri kwa sababu wamenipokea na kazi zangu wamezipokea pia, nashukuru kwa hilo. Lengo lako lilikuwa ni nini wewe kuanza kufanya muziki wa Singeli? Lengo langu ni kuonesha watu kwamba wanawake tunaweza kufanya muziki wa Singeli kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao wanathubutu kufanya muziki wa Singeli. Wengi wanaamini kwamba muziki wa Singeli ni muziki wa kiuni. Kwa hiyo mimi nataka nionyeshe mfano kwamba muziki wa Singeli sio muziki wa kiuni, anafanya mtu yoyote. Ni jinsi tu mwenyewe mtu anavyojiweka. Ila muziki hauna matatizo. Kwa okay. Nikaamua nifanyia. Umefanya vizuri. Katika hii game ya muziki wewe unaona ni kitu gani ambacho kipo sawa kwenye game nzima ya muziki wa Singeli? Muziki wote wa Singeli, Bongo Flavor, hip hop. Kitu ambacho hakipo sawa naona, yani baadhi ya wasanii wengine hawana nidhamu. Yani wanashindwa kuheshimu kazi zao. Wengine wanashindwa kuinvest. Utakuta msanii yani mara nyingi utakuta msanii ukimwona yani wana act maisha, wana fake. Baada ya kutokea msiba ukuta msanii hakumbe hata ile gari ilikuwa sola kwake. Yani kifupa anajisahau, wanashindwa kuwekeza. Wengine hawana nidhamu. Nidhamu ya pesa, nidhamu ya mziki. Kazi ya mziki, ya kazi, watu wanawazunguka, wanawasapoti. Yeah. Okay, mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi? Nyimbo ambazo nimeachia official ni nyimbo mbili. No, okay. Na mashabiki wako wategemee nini zaidi? Mashabiki zangu wategemee vitu vizuri na juzi niliachia video ya nyimbo yangu ya Nishatamba Naye. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri, baada ya video itakuja audio, ngoma zipo nyingi kali tayari nimesha record. Okay, hii ngoma yako ya Nishatamba Naye ni iko vizuri na ni nzuri sana. Asante. Sasa ni wewe ulikuwa na nini, unaongelea nini ama unapeleka ujumbe gani kwa jamii kwenye ule mziki wako? Watu wengi wanaamini kwamba wasichana wakifanya kazi, kwamba wasichana huaga anatembea na mabosi zao. Shaone. Kwa mimi nikapata ile idea habari ya mjini sponsor Danga. Kwa nikaona ngoja niimbe kwa sababu ni vitu ambavyo vimekaa katika vichwa vya watu. Na sometimes wewe ukaimbia tu kuhusu maisha. Yaani kuna engo nyingi za kuimbia. Kwa nikaimbia kwa habari ya mjini sponsor Madanga na watu wakaipokea tu vizuri. Okay, watu wanasema sana sana mchana akijiingiza kwenye mambo ya muziki anapitia changamoto nyingi sana mpaka atoboi. Wewe umepitia changamoto gani yani mpaka ukafikia hapa kutoa nyimbo mbili sasa? Changamoto za kutana nazo ndo hizo tu, baadhi ya watu waga wanatufikiria vibaya. Huyu msichana anafanya muziki wa Singeli, mbona ni muziki fano wa kiuni? Mwingine kabisa anashangaa, wewe upo hivyo msichana mzuri alafu unafanya muziki wa Singeli? Kumbe hizo ndo changamoto ambazo nakutana nazo, lakini ni kawaida. Okay, wewe unafanya nini ili kukabiliana nazo? Maana ni lazima una mbinu ya kukabiliana nazo, uliingia ukijua kabisa kuna changamoto. Yeah. Kwa hivyo una mbinu gani ama unafanya nini ili kukabiliana na hizo changamoto? Changamoto haziwezi kuepukika, kila siku zipo, ila mimi nitaonesha vitu vizuri, kazi nzuri, na waelewa wataelewa tu kwamba huu mziki ni uko smart, ni mtu tu mwenyewe anavyojiweka, ila mziki hauna shida. Okay, unajisimamia wewe mwenyewe kwenye mziki ama kuna watu nyuma yako ambao wanakusupport ili uzidi kutoka? Kuna watu ambao wananisupport na management. Yeah. Unaweza kuifahamu labda ni management? Nipo chini ya usimamizi wa meneja Kandoro. Okay. Pale UBT Talent, Uswazi Born Talented. Hongera sana. Yeah, umegundua lini, umeanza kugundua lini kwamba wewe una kipaji cha mziki haswa Singeli ambao wasichana wengi sijaona kama wamejikita kwenye Singeli? Bongo Flava sana sana ndo wakimbilia. Wewe uligunduaje una hicho kipaji?
Mimi nilikuwa napendaga kuimba imba tu, lakini nikupo mziki wa singeli nikupo simbi. Lakini nilipofika mwaka 2016 nikaanajikuta tu naanza kuimba singeli. Mimi mbona naimba kama singeli? Hapo ndo nikajua kwamba naweza kufanya singeli. Okay. Yeah. Una record label yoyote ama unatarajia kuwa nayo au una mipango gani? Sasa hivi ndo nipo chini ya usimamizi wa meneja Kandoru hapo. Swazbon Talented ndo nafanya kazi hapo, nafanya kazi pamoja nao. Mm-hmm. Ndo na mkataba nao, wao ndo watu ambao wananisupport. Mziki gani ambao unahisi mziki wako yani kati ya hizo nyimbo mbili umegusa sana jamii? Yaani ulivyotoa umeona jamii imekubali sana, na kwa nini umeona huo mziki umegusa? Mimi nyimbo zangu zote nilizotoa watu wamezikubali. Zote wamezipokea vizuri, ila tu kuna wengine wakwambia mimi napenda Shatamba naye. Wengine wanapenda Wakishua, kwa sababu Wakishua nilizungumzia mahusiano kwamba mwanaume ana pesa alafu anamnyanyasa mwanamke kwa kuhisi labda mwanamke anafuata pesa, kumbe mwanamke alikuwa ni ana mapenzi ya kweli. Kwa hiyo kila mtu alipenda na idea yake kutokana na jinsi ilivyomgusa. Wengine walipenda Shatamba nayo, wengine wakapenda Wakishua. Imekubalika kwa kiwango sawa. Kwa hivyo inamaanisha inabidi ufanye kitu zaidi. Unawaahidi nini sasa watazamaji ama mashabiki zako? Mimi nawaahidi vitu vizuri, nitaendelea kutoa ngoma kali na watazipenda na imani. Okay. Unaweza kutuimbia kidogo mmoja ya mziki wako yani tukajua kwamba ni wewe kweli, maana si unajua lazima tusikie sauti kutoka kwa mwenyewe. Huyo mnaye muita nyinyi simba, kwangu dela likuwa na timba, mami love na umwa na nja, mazagazaga yote minampa, ni mnamwona star, Shatamba na yeye, Shatamba na yeye, itaboma sitaki, Shatamba na yeye, itakutana na ye, Shatamba na yeye, mwoni Shatamba na yeye, Nedi Shatamba na yeye, Saga ni Shatamba na yeye, Falme wa Kiswahili, Mata ni Shatamba na yeye. Okay, hongera sana. Asante. Una nini cha kuambia mashabiki yani? Chochote ambacho unahisi unataka wakifahamu. Okay, mimi nawaambia waendelee kunisupport. Pia wasikose kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram, natumia kama Mima Official. Pia waendelee kudownload ngoma zangu YouTube. Pia tuna account yetu ya UBT. Yeah, huko anaweza kupata kazi zangu zote. Okay, asante sana Mima. Nafurahi kuwa nawe kwenye show. Pia asante. Karibu tena. Asante sana, mpaka hapo ndo tumefikia ama tumetamatisha kipindi chetu. Ulikuwa nami hosti wako Beatrice Estosita, na hichi ni kipindi chetu cha Summertime Season 2. Usikose kutufuatilia, maana tuna vitu vikali kabisa vya kukuletea vingine. Pia natoa shout out kwa CEO wa Grand TZ Derrick Ronald, CEO wa D Plus Production Lady Ngowi, na Mr. Robinson Sisiani.